kaja kuwa president. Mr. Speaker, wakati ambao tulikuwa tunaongelea hii maneno ya Sakaja kabla aingie kwa kiti, wengine walikuwa wanafikiria ni mchezo hapa. Wengine walikuwa wanapinga Mr. Speaker wakifikiria eti Sakaja sio mwanaume. Na tulikuwa tunawaambia mzuri, Sakaja ule mtu ambaye anafikiria eti Sakaja ni mkale, wewe hiyo ni mafikirio yako. Lakini Sakaja ni mtu ambaye tunaongea ana kwa ana na yeye lugha ya Kiluya. Na anaongea mzuri paka tunamaliza, aingii kwa Kiswahili na aingii kwa Kizungu. Sasa huyu sio mkale njini, huyu ni Muluya piwa Luya. Sasa William Samoei Ruto kusupport Sakaja, na William Samoei Ruto mimi najua anaweza support Sakaja hata akuwe Muluya, asikose kuwa Muluya. Ule mtu yoyote mwenye William Samoei Ruto atataka kusupport atamsupport. Sio eti lazima atasupport eti Sakaja 2032 kwa sababu Sakaja ni Muluya. William Samoei Ruto huwa anaangalia mtu ambaye ako sharp. Mtu ambaye anaweza piga kazi kama yeye. Mtu ambaye sio mtu wa kudanganya. Mtu ambaye sio mtu wa kukuja akuwe mwanasiasa ambaye anahongwa kutumia wananchi, ufikirie eti unapigania wananchi kumbe wewe ni pesa ambayo unataka kwa siasa, urudi nyuma ya mtu alafu ukae ukimye. Sasa Sakaja sio mtu ambaye atakuja kununuliwa. Ni mtu ambaye akisema amesema, sio mtu wa kurudi nyuma aende afanye handshake nyuma adanganye watu. Ndio sababu William Samoei Ruto anaona huyu jamaa ni smart, na akimsupport tasikia mzuri sana. Kwa sababu huyo ni mtu wa kuchapa kazi, tumemuona Senate akiwa anachapa kazi. Saa hizi tumempea 5. Wacha achape, tutampea 5 nyingine, tutaona kazi yake Mr. William Samoei Ruto, tutaona kazi yake na Sakaja hapa Nairobi. Nikienda kwa hii ya Uhuru, eti Uhuru kuingia UDA aje. Uhuru ni retired president, kila mtu anajua. Ni Uhuru anaweza support mtu yote mwenye anataka, sio eti kuingia eti atoke Azimio eti aingie UDA. Uhuru ni retired president na ako na kazi yake sahihi mnaijua, ya kuunganisha wananchi huko nje, nchi zenye zinapigana huko, ako na kazi yake. Na sio eti Uhuru Muigai Kenyatta ako kwa Azimio. Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto, na nitasema tena leo ni kitu hivi, wanaendanga sambamba kabisa, ni wako pamoja. Kitu yenye niko tofauti tu hapa, huyu ni retired president na Dr. William Samoei Ruto is the president today. Hiyo ndio tofauti tu, lakini ni kitu kimoja hivi. Ule mtu mwenye ambaye reason ndio atasema eti ni vitu mbili, lakini ni kitu kimoja. Sisi watu ambao tumesoma politics hapo nyuma tunajua hao watu ni kitu kimoja, lakini wako nje kidogo. Eti impeachment of Rigathi Gachagua Rigiji. My friend, hiyo ni ndoto ya mchana. Na utangoja eti Rigathi Gachagua atolewe kwa kiti. Mtangoja venye mlisema William Samoei Ruto atatolewa kwa kiti hapo nyuma. Utangoja, ndugu yangu, tulingoja mpaka saa hii William Samoei Ruto akutolewa. Kama ingekuwa eti Rigathi Gachagua anaweza tolewa, mbona Ruto wamezumbuana na retired president Uhuru Kenyatta? Mbona hakutoka? Sasa wewe unangoja saa hizi eti Rigathi Gachagua atolewe. Ule mtu ambaye anangoja Rigathi Gachagua atolewe, be smart here. Na utumie tu kizambo ya last. Kama William Samoei Ruto hakuimpichiwa, tena Rigathi Gachagua hawezi. Hata aseme lugha ya nyumbani, aseme Kizungu mbaya, afunge koti yake aje venye huwa anafunga, aonyeshe nini. Rigathi Gachagua kwa hapo to stay. Na Rigathi Gachagua leo nataka kuambia kitu moja. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wanaita 10 years. Write it down. Was the fifth one? It's not around. Sixth.